Kwa majina naitwa Mama Sara Watsula Netiah, sauti ya kina mama Kakamega County, nikiwa nominated MCA kwa chama cha ODM. Wana ODM mupo? Mupo? Nataka kuwashukuru sana kusimama na watitu wa mheshimiwa mwenzangu kuombeleza babake. Hii jamii mimi ni mjukuu wa Mrono. Nataka kusema poleni sana na Mungu awape amani. Na mwisho sisi kama Waduya tunajua kiongozi wetu ni Emeritus Wycliffe Ameza Oparanya. Huyo ndio kingpin wa Western, watu wangu mkikaa muombee huyo kiongozi ambaye ni mwenda pole, mchapa kazi, ambaye alikuwa chama na sio jitenya hii, ambaye alifanya kazi mzuri. Kwa hivyo na washukuru sana.